nasi mwaka jana. Baba mwaka huu iwe maradufu. Neno lako Baba ling'oe mapando yote. Tabia zote mbaya zinazotufuatilia Baba. Zinazotaka kutuvuruga Baba na kutufanya. Baba tusiwe sehemu ya habari njema ya ufalme wako. Bwana, ni kweli shetani anaona kama akiweza kupeperusha watu. Ndipo atakapoweza kushinda. Baba mapenzi yako yatimie katika maisha watu wako. Na Baba kwa nyendo zao Baba. Nawe ukionekana ndani yao Bwana. Hebu sema nasi leo tena Baba katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Inalitukuza jina lako Mungu mweza leo tena na wewe mtakatifu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Jana tulipata kibali cha kuweka msingi wa kitabu cha Yoshua. Tuliona ya kuwa kitabu cha Yoshua ni sura, ni kitabu cha sita kwenye Biblia. Na ni kitabu cha kwanza kwenye Biblia baada ya vitabu vya Torati. Lakini ukifuatilia kitabu kile, ni kana kwamba kitabu kile ni muunganiko wa vitabu vile vya Torati. Ukifuatilia, sema ni kwa sababu sheria Mungu alipitisha kwa Musa. Lakini kitabu hicho ni mwendelezo wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Pale ambapo kitabu cha Kumbukumbu la Torati inaishia, pale pale ndipo kitabu cha Yoshua inaanzia. Sasa jana tuliona habari za Yoshua. Tuliangalia, tukaangalia kwanza kwa nini Yoshua alichaguliwa ili awe ni mrithi wa Musa. Tukaona ya kuwa Yoshua alikuwa kwanza ni mtu mvumilivu. Tunaona uvumilivu wake pale sura ya 25 Kutoka. Yoshua alipopanda juu ya mlima na Musa, naye akibaki chini ya wingu akimsubiri Musa siku 40. Lakini pia tuliona katika ile hema ya makutano, sio hema ambayo Musa alikuwa anasimamisha nje ya maraki akimhudumia mtu mmoja mmoja, Yoshua akotoa katika ile hema, alibaki akilini. Lakini Yoshua, maana alikuwa kule Misri, yale maisha ya utumwani yawezekana yalimfanya akawa ni mtu mwenye uwezo mkubwa, lakini pia alikuwa chini ya mtu aliyekuwa bora, Musa, mtu aliyekuwa rafiki wa Mungu. Na kwa sababu Yoshua alikusikiliza Musa katika kila jambo na kuenenda katika njia sahihi ya sheria, hiyo ilikuwa ni sababu ya yeye kuchaguliwa kuchukua nafasi ya Musa. Sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, ambayo hiyo sura ya kwanza inaongelea dondoo kuu tatu. Ya kwanza ni Mungu anamwagiza Yoshua, ambayo hiyo ni mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Alafu Yoshua anaanza kazi, hiyo ni mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Alafu uongozi wa Yoshua, jinsi alivyoongoza, ni mstari wa 16 mpaka 18. Kwa sababu ni fupi, hebu sasa tuende tuone hii sura ya kwanza. Lakini kitabu hicho ni moja kati ya vitabu vya historia, mambo yaliyotokea. Lakini ukienda kwenye Biblia ya kwanza ya Agano la Kale iliandikwa Kiebrania, bila shaka kitabu cha Yoshua inakuwa katika vitabu vya manabii wa kwanza, ambayo ilikuwa ni kitabu cha Yoshua, Waamuzi, Samueli wa kwanza na wa pili, na Wafalme wa kwanza na wa pili. Alafu vitabu vya kinabii ya pili ikiwa ni kitabu cha Isaya, Yeremia, Ezekieli, pamoja na wale manabii wadogo 12, ukiwa umeondoa kitabu cha Danieli. Lakini katika
Biblia hii tunayotumia kitabu hicho kinakuwa ni kitabu cha kihistoria. Sasa hebu tuende moja kwa moja kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Soma kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka uvuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaenda hata nchi ni wapaye wana wa Israeli. Umeona sasa? Pale tunaona kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinaisha wapi? Kinaisha pale ambapo Musa anapanda juu ya mlima Abarim na kilima Nebo na kilele cha Pisga. Tunaona pale Mungu akisema na Musa ya kuwa, maana wewe na kaka yako mlinitenda dhambi pale katika Meriba, na basi ni wewe hautakwenda, utapumzika na baba zako, lakini hebu tupa jicho upate kuona inchi ya ahadi. Tunaona kabisa kuwa Musa anaona inchi ya ahadi, alafu hatimaye tunaona ya kuwa sura ya 34 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inaishia pale ambapo inasema ya kuwa bila shaka Mungu akamzika nani? Akamzika Musa. Lakini mwona sasa hii kitabu cha Joshua inaanza ya kuwa baada ya kifo cha mtumishi wake Mungu Musa, Mungu anaanza kusema na Joshua. Lakini tutajuaje jinsi Mungu anaposema na Joshua? Tunaona kwenye kitabu cha Hesabu sura 27 pale ambapo Mungu alimwambia Musa ya kuwa wewe hautavuka, lakini bila shaka utalala na baba zako. Lakini Musa akisema kwa Bwana, watu wako wasiwe kama kondoo aliyekosa nini? Mchungaji. Uwachagulie kiongozi. Mungu anasema kwa yupo Joshua, utamchukua na utaweka mkono juu yake na mbele ya watu, naye nitasema naye kupitia nini? Urim na Tumim ambayo alikuwa nayo Eliazari. Na maana mara nyingi Mungu alisema na Joshua kupitia neno hilo. Maana ona Mungu anasema na Joshua, lakini ukitaka kujua alisemaje na Joshua unakwenda nyuma kwenye Hesabu sura 27. Na kama ni Mungu hajakubadilisha wewe, basi bado nayo vifungo vinavyotesa maisha yako, na lazima uende chini ya msalaba, vifungo hivyo vitolewe vyote, ndipo sasa neno la Mungu ipate kukuongoza. Lakini neno haliwezi kukaa sehemu iliye chafu ama sehemu ambayo ina vifungo. Nani ananielewa? Hebu twende. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakapokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo ushujaa, maana ni wewe utakayewasitisha watu hao nchini iliyoapia. Umeona sasa? Mungu anaanza kumwambia kuwa, umeona, anaanza kuwa hakuna atakayesimama mbele yako. Na kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakapokuwa na wewe. Sitakupungukia wala ambia. Maana pasipo kutenda sawasawa na injili inavyokuambia, pasipo kuwa na ushujaa na uhodari wa kutafuta kujua ukweli, huwezi kubarikiwa. Umeona sasa? Joshua asingekuwa hodari na shujaa. Umeona sasa? Bila shaka na kutoshika yale ambayo Musa alimuagiza. Na maana Mungu anamwambia Musa aliyekuagiza, anakumbushwa nini? Ni aliyoagizwa na Musa ni Torati. Maana Mungu alikuwa anasema na Musa, Musa anawaagiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifundishwa na Musa, alijifunza kwa Musa, na alikaa vizuri chini ya Musa, na aliongozwa na mtu mzuri, naye akawa mzuri. Ni nani unayekuwa kwenye kampuni yake? Ni Musa wako ni nani? Joshua wako ni nani? Yawezekana wewe ni Joshua, lakini Musa wako ni nani? Musa wako anayo nafasi ya kufanya maisha yako ya kiroho ikae vizuri. Ni pale utakapo mtazama, maana acha nikwambie, Joshua alikuwa anamfuata Musa,
Musa yuko mlimani, yuko pale. Musa anahudumia watu yuko pale kwenye ile hema. Hatimaye anabaki analinda hema. Lakini aliona nyendo za Musa. Umeona? Ndio maana Joshua alikuja kufanikiwa sana. Unaweza ukafanikiwa sana ukitazama anayekuongoza. Tazama tabia zake. Tazama nini anayesema, maana sio yeye anasema. Ona sasa. Kwa nini Mungu asimwambie Joshua kuwa yale mambo niliyowaambia, anasema kuwa yale yote mliyeagizwa na mtumishi wangu Musa. Umeona sasa? Mungu bado anatimia kwao kama anavyotimia binguni. Mapenzi ya Mungu Baba ni nini? Kuona watu wakifikia toba ya kweli. Hata yule mchai wako, hata yule mganga wako, hata yule mbaya wako, ni wewe ndio mjumbe wake wa kumfanya atoke kwenye utumwa wa dhambi. Maana Musa alikuwa ni mjumbe wa agano kale, Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Ameturithisha kazi ya ujumbe wa agano jipya, na kazi aliyeanza kufundisha na kufanya ndio tunayeendeleza. Je, wewe uwezi kuniambia naomba kinyume na mtu alafu mimi ni kuelewe ya kuwa umeokoka? Nikiona na mpinga mtu, nikiona wewe badala kuombea watu na kutafuta jinsi ya kuwaweka hao katika kapu la injili, basi wewe mwenyewe sio wa Mungu, ama bado kuna mambo ambayo unahitaji itengenezwe kwako. Ndio maana haya mambo kuu sita yanahitaji kuongoze. Jina la Bwana litukuzwe, ufalme wake uje, mapenzi yake yatimie, akupe riziki, riziki inabeba mahitaji yako yote, alafu akusamee maovu yako kama unavyosamea wote wakutendea mabaya. Alafu ya sita ni Bwana akuokoe na yule adui shetani. Hiyo ndio inayoniongoza katika maombi na maombezi. Maombi ikiwa inanihusu mimi, maombezi ikiwa inahusu watu wengine. Nani amenielewa? Hebu twende. Usiache kwenda kula ukumbi au kusoma Umeona, katika zile amri za Musa aliyetakiwa azitii, hakutakiwa kwenda mkono wa kushoto ama kume. Maana yake nini? Kuna watu wengine wakitembea kwenye mstari, anaacha mstari na kwenda kushoto. Huku afieke wachawi kidogo, huku aende kulia, huku afanye uzinzi kidogo, huku yani utusata, atembee katika mstari ulio nyoka. Joshua aliambiwa asiende kushoto wala kulia. Hapo ndipo. Na mimi nasema hivi, ili ubarikiwe mwaka huu, utakapoyatii neno la Bwana, kuyaweka katika matumizi na kuishi maisha yanayompendeza Mungu Baba, ukiwa ni ushuhuda uliye hai. Hapo ndipo baraka hizi zote zitakuwa sehemu ya maisha yako. Mimi sina baraka za bure za kugawa. Kama unadhani ya kuwa unahitaji baraka za bure, tafuta pa kuzichukua. Hivyo ni baraka vya mitego ambao vitakutokea pwani. Lakini lazima uishi neno la Mungu ambayo itakaa ndani yako. Neno ni nini? Mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nayo neno alikuwa ni Mungu. Katika neno vyote vilifanyika. Neno likiwa ndani yako litaumba mishipa na mifupa. Ndio maana najivunia wewe, tangu ulivyonijua, tangu ulivyonifahamu, umewahi kuona naumwa, umewahi kusikia kichwa kinauma, umewahi kusikia tumbo linauma. Ni kwa sababu neno liko ndani. Neno linahuisha, neno linaumba tena upya, neno lina karabati. Bwana Yesu asifiwe. Neno lazima ikae. Sema neno lazima ikae ndani yangu kwa wingi. Je, ulipima ukaona asilimia ngapi ulifikia mwaka jana? Hebu niende mbele mchungaji, nilifikisha asilimia fulani. Maana msema kweli, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, nisikunyoshee kidole. Maana imeandikwa usinyoshee kidole, usije ukafanya nini? Usihukumu, usije ukahukumiwa. Hebu nani anaye yuko tayari kujitathmini? Ulifika asilimia ngapi, Joshua mwana wa Kigomba? Asilimia ngapi ambayo umefika? Ulifika kwenye ngapi, Justina? Mtoto wa Sospita. Angalau, maana unajijua. Wewe je, mwaka jana ulifika wapi? 60. Mwatatu ilifika ngapi? Sada ilifika ngapi? Asilimia ngapi? Sasa mama mnuo. Mia. Thamanini. Wao ilifika ngapi?
asilimia ngapi? 40. Somo alifika ngapi? Wewe ndio unayejijua. Halafu mwaka huu sasa unataka kufika ngapi? Ulifika ngapi? Wewe ulifika ngapi? Eh? Asilimia tano. Hey, kila mtu anajua alifikia asilimia ngapi. Nasema hivyo kwa Mungu. Umeona tunapojifunza hivi? Tunajifunza alafu yanakuwepo kwenye Facebook na YouTube. Nani anayerudia? Kuna mtu mmoja ambao ni anaangalia alafu baadaye anakwenda anawapa changamoto ndugu zake wanayekuja hapa. Lakini yeye ana nafasi ya kuja naangalia kwenye YouTube tu. Je, unarudiaje? Je, unayaongea? Lazima ili yakae vizuri upande, lazima uyaongee. Unapo umeona leo sasa hivi unakula, lakini lazima uende uwani. Unapoongea ndipo unapoenda uwani kiroho. Na hii ndio itakayofanya ukue na kukua kiroho. Hebu twende. Umeona tumeanza kitabu cha Joshua, lakini tunapokwenda wengine watatoka kapu. Itakiwa ujue kabisa kitabu cha Mwanzo unaweza kuongea asilimia ngapi. Kitabu cha Kutoka ndio iku ndio sasa ikupe taswira ya kuwa ulienda asilimia ngapi. Ambao tunajipima hapa. Ipo siku nitamsha mtu hapa na mwambie mtu aambie kwa vitabu vya Torati Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Utakula boda mtu aingia chini ya kiti. Kitabu hiki cha Torati kiondoke kinywani mwako. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku upate kuangalia kutenda sawasawa maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo shujaa usiku? Hebu pata picha. Mungu anaamua kusema na Joshua. Na wacha nikuambie, kuna kitu ambacho hujajua. Mara nyingi unataka sana watu wasokuwa napenda sana ya kuwa, mimi Bwana napenda sana nijulikane niwe na watu wengi, lakini Mungu anataka, unataka kusikia Mungu akimwambia Joshua kuwa, atakapo, tafakari maneno hayo mchana na usiku yasiondoke kinywani mwako. Bwana atamwahidi ya kuwa, atamtukuza mbele ya watu hao, kama alivyokuwa anamtukuza nani? Musa. Mungu alikuwa akimwambia Musa kuwa, nataka niongee na wewe pale juu ya mlima nini? Mlima Horeb, ili watu hao wasikie nikutukuze mbele ya watu hao. Mungu anamuita Musa. Musa anasema niko hapa. Watu watetemeka, maana milima inapiga kelele, moto na radi, milima inatetemeka. Lakini watu wanakimbia, lakini Musa anapanda, watu anamuona kabisa, alafu anaongea na Musa na Mungu kwa sauti watu wanasikia. Lakini umeona sasa, Mungu amekuwekea baraka ziko mbele, uhai, lakini nyuma ya baraka mengine ni picha, lakini yapo ni neno ya uhalisia inayotakiwa uyaishi. So kumbuka hayo ukiyafanya ndipo baraka hizi. Mara nyingi watu tumepokea baraka, lakini umebaki mweupe kwa sababu utabarikiwa kwa nini? Joshua ili afanikiwe na awarithishe nchi ya ahadi, kizazi kipya, lazima yani kitabu cha Torati kisifanye nini? Aitende kwa aishi. Ina maana yale yote ambayo tulisikia Musa akitaja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Joshua lazima asimame naye. Yale ambayo Mungu ametufundisha hapa, kuanzia tulipoanza hapa na vitabu, tulianza na vitabu. Tulianza kwanza sio na vitabu, tulianza na swala la kutokufyeka. Tulianza na kutokufyeka. Mwaka mzima tunaendelea usifyeke, bariki. Hatimaye tukaingia kwenye vitabu. Baada hapo tukaanza kwenda kitabu kwa kitabu. Na tukamaliza na tukaanza tena sasa tunakwenda hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe kila uendapo. Joshua akaamuru maakida waje. Umeona sasa? Kumbuke ya kuwa hapo mstari wa kwanza mpaka wa tisa ni ahadi za Bwana kwake. Lakini nimetambua jambo moja kuwa ahadi za Bwana ambao ndio baraka zetu, nyuma yake kuna maagizo ya Bwana ambayo unahitaji uyatende. Umeona sasa? Umeona pale ya kuwa wewe ndio utakayerithisha watu hawa. Uwe hodari na shujaa. Uwe hodari na shujaa.
Lakini kumbuka baada hapo anaambiwa kuwa yashike yote ya kila siku yatamke. Hiyo ndio siri kubwa. Na ukiatamka yatakaa, yatakuwa sehemu ya maisha. Utayaishi. Mimi nasema baraka gani unayotaka? Fedha dhahabu ni mali yake Bwana. Upati fedha kwa sababu wewe una elimu. Unapata fedha kwa sababu ya kibali cha Mungu. Ndio maana unaweza kaanza kuuza ubuyu tu, ukauza ubuyu mpaka ukajenga gorofa. Unaweza kauza karanga mpaka ukajenga gorofa. Kuna mtu anauza karanga kwenye mji upote. Utaweza kushindana naye? Ukienda kwenye maduka kuna karanga, ukienda kwenye wholesale kuna karanga. Ukienda barabarani pale kwenye kituo cha mabasi karanga, utashindana naye? Je, karanga anayeuza usiku moja si utajiri huo? Lakini ni kwa mtazamo gani ambayo aliwaza afanye biashara hiyo? Hiyo biashara ambayo wao unacheza nayo, mtu mwingine akiishika anafanya kwa moyo mmoja na toka. Mtu anauza karanga kwenye jiji, nchi nzima. Lakini umeona akili hiyo amefunguliwa. Na anayo bidii ya kufanya, maana analeta kwa ubora wake. Angekuwa anauza tu na angekula. Amepaki vizuri, ipo kwenye quality nzuri inayo TBS. Anashinda kubarikiwa. Ndio maana nasema kwa Mungu, mwaka huu kila mtu yuko tayari kwenda kwenye hatima yake. Lakini angalia sana. Neno la Mungu lisiondoke kwenye kinywa chako. Uyatafakari mchana na usiku. Kutafakari maana yake ni nini? Hili jambo linapiga watu cheni. Unaposoma, unasoma mara ya kwanza, alafu unarudi unasoma sasa. Unaongea taratibu sasa. Unayajadili sasa. Kwenye mawazo yako, unajadili kila sura sasa, ama kila ujumbe uliopo kwenye hiyo sura. Unajadili utangulizi wa sura, unajadili mwili wa sura, unajadili timishi ya sura, unajadili mpaka. Lakini unaona, unapojadili huko mbele za Bwana, ndio kuwepo mbele za Bwana. Yesu hakufanya chochote pasipo kutoka faragani. Faragani alikuwa ananena na Baba. Mimi siwezi kuja mbele yako pasipo kutoka faragani. Lazima uwe mbele za Bwana. Na unaposoma sio mpaka usome sehemu ambao ujui. Hata sehemu unazojua soma, unavorudia rudia inakuwa sehemu ya maisha yako. Maana Biblia imerudiwa rudiwa. Tukienda mpaka Malaki, utakuwa umejua Torati unaimba kama wimbo. Umeona tunaweza kuona hapa. Tunataka kwenda kuona sasa, naanza kuwekwa kwenye matumizi sasa. Matumizi sasa tutakuwa tunafanya reference nyumba. Hebu twende kwa jina la Yesu. Katikati ya matuo mkawamuru wao watu ukisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku tatu tutavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi ambayo Bwana Mungu wenu mpate kumiliki. Tena Yoshua akawaambia Warubeni na Wagadi na hao nusu wa kabila Manase akasema, nikumbukeni neno lile lililoamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha naye atawapa nchi hii. Wake zenu, watoto wenu na makundi yenu nani anayeongea sasa? Joshua anaongea. Lakini Joshua anapoongea, ameambiwa kuwa asitoke katika yale maagizo ya nani? Ya Musa. Yale ambayo Musa aliwaagiza yale makabila mawili na nusu, Ruben na Gadi na nusu Manase, katika Hesabu 32. Joshua anawakumbusha ya kuwa tunakwenda tunataka kuvuka, lakini nyinyi kama Musa alipoagiza ya kuwa mtavuka mbele za ndugu zenu mkiwa mmefunga upanga. Hebu pata picha kwa makabila yale mawili na nusu, walituma watu 1,040 wanajeshi. Ina maana watu 1,040 watu wao wengine walibaki wakilinda kule, maana walitakiwa wawe zaidi ya watu zaidi ya 100,000 ama zaidi ya hata ya pale, lakini waliwacha wengine wakilinda, lakini wakatangulia mbele ya ndugu zao wamefunga upanga. Maana hiyo tu ndio njia ambayo ikiwafanya wamiliki ile ardhi waliyeomba ng'ambo ya mashariki ya mto Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeona sasa, tunarudia haya, lakini kama wewe usingesoma Hesabu sura 32, usingesoma ungeielewaje?
Umeona sasa? Unapokwenda hapa sasa, hii sasa ni kana kwamba unaandika na kalamu ya wino, unaongezea, unarudia, na hiyo ndiyo itakayokufanya. Tukienda ukikuta sehemu nyingine, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara kumi, tayari inakuwa sehemu ya maisha yako. Umeona sasa? Tunaona ya kuwa ni reference sasa kule. Joshua anaanza kutembea sasa katika mapenzi ya Musa, mapenzi yale ya Mungu, lakini kupitia Musa. Ndio maana Mungu amemkumbusha kuwa uyashike yote uliyeagizwa na baba yako Musa, na utembee katika huo mstari, usiende kushoto wala kulia. Maana sasa anaanza kwanza kwa kukumbusha yale makabila mawili na nusu, ambayo kama tulikuwepo wote, bila shaka unaelewa kabisa kuwa hayo makabila yalipata inchi gani? Ile tambarare ya Moabu mpaka Gereadi wao walichukua, kwa sababu walikuwa na mifugo mengi na eneo hilo lilikuwa ni bora kwa ajili ya malisho yao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee. Lakini sasa pata picha kwa sio Musa naongea. Wiki iliyopita kwa naongea habari za Musa, ile wiki nyingine. Sasa ni habari za Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wake Musa. Sasa hata wewe, tuwe watu ambao wanaandaa watu kila sehemu. Andaa watu, hata nyumbani kwako andaa watu. Mara nyingi watu wengi sana pendi kuandaa watu, hata kama ni kiongozi, hata kama wewe unajua neno la Mungu, kila unachokijua hakikisha mtu mwingine anajua. Hiyo ndio kuandaa. Maana unaona sasa, Joshua aliandaliwa kwa yale mafundisho ya Musa. Ndio maana mimi na wewe tuhakikishe watoto wetu, ndugu zetu, wanayetuzunguka, tunayekutana nao, tuhakikishe ya kuwa haya tuliye nayo tuwapitishie wapate. Hiyo ndio njia ya kufanya nini? Ya kuhakikisha neno la Mungu linaenea. Kuna watu wengine wamekufa na hazina waliyekuwa nayo, hakuandaa watu. Na jambo linakuja kumkumba Yoshua. Utaona baada kuondoka kwa Yoshua, apata kuwa na mtu maalum atakayeweza kuongoza wale watu. Hatimaye wataanza kupoteza maeneo yote ambayo Mungu aliwarithisha. Naomba mwaka huu watu wa Mungu, tuishi maisha matakatifu. Mimi nataka nione kwenye yani kwenye tabia zako. Nataka nione maneno haya. Mifanana, umeelewa maisha ya Musa alipokuwa mnyenyekevu na mtulivu mbele za Bwana. Alikuwa hawezi kabisa atakuongea. Alikuwa ni mtu hawezi kuongea. Hatimaye Musa akamaliza mtu anayeweza kuongea. Hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuongea kama Musa. Joshua aliyekuwa pale walimkataa, wakasemaje? Walitaka kupiga kwa mawe, maana katika wale wapelelezi waliokwenda kupeleleza nchi. Hesabu ile sura ya 13. Joshua na Caleb ndio walileta habari ya matumaini. Lakini wale wapelelezi 10 walifanyaje? Walileta habari za kukatisha tamaa. Na walitaka kumpiga, alikataliwa Joshua. Lakini sasa utaona watu sana kuwa mtu atakaye kwenda kinyume na maagizo yako atauawa. Walikukataa jana Suma, lakini leo watakubaliki. Watakubali. Walikataa kukusikiliza juzi, leo watakubali. Yaani kigezo eti juzi walikataa kusikiliza habari, hiyo isikupe shida. Joshua waliyemkataa na waongoza. Musa waliyemkataa wakataa kumpiga, wakamstaki, akakimbilia kule Midiani. Musa ndiye aliyekuwa kwao shujaa. Sema mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Ya watu wangu. Ya watu wangu. Hata kama walinikataa. Hata kama walinikataa. Wakati wangu unakuja. Wakati wangu unakuja. Watakubali. Watakubali. Kuipokea injili. Kuipokea. Ndio maana nasema hivi, kama mwaka jana walipokea robo, mwaka huu wataipokea kweli. Na kwa mtindo huu, mimi nasema kuwa utapiga hatua. Hizi ndio siri ambazo zitakufikisha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kadri tunapozidi kuona, umejua maisha ya Joshua itabadilisha maisha ya watu wengi bana. Utaona kuwa kumbe kama Joshua alikaa chini ya Musa. Mimi nimekaa chini ya mchungaji George, Bishop George. Je, tabia zako zinaendana na tabia zake? Je, ongea yako Biblia? Je, msingi wa kufuata Biblia? Je, Musa wako ni nani? Wewe ndio Joshua. Joshua amekuwa na kuwa bora kwa sababu alikuwa chini ya mtu hodari. Mtu ambulie, wewe ungesema baba, mimi nifanye kazi kubwa, haiwezekana. Msiongeza, umeona sasa? Ungeanza kumquestion Mungu.
Musa anaomba mema. Musa alikaa katika mapenzi ya Mungu. Sema kuanzia leo. Nitakaa kwenye mapenzi ya Mungu. Kama Musa alivyokaa kwenye mapenzi ya Mungu. Musa alikuwa hawezi kuongea. Na mimi nilikuwa siwezi kuongea. Musa alimaliza akiwa muongeaji mzuri. Na mimi mwakao nitaongea neno la Mungu vizuri. Umeona watu wa Mungu, usidhani ya kuwa Musa alikuwa bora. Musa alikuwa juu neno la Mungu. Musa alikuwa ajili hata jina la Mungu. Anamwambia, wakiniuliza niwaambie nani kanituma. Hali kwa mjui Mungu. Yawezekana juu neno la Mungu. Yawezekana wezi kusoma Biblia. Lakini kukaa karibu na Mungu, kumsikiliza Mungu, hatua kwa hatua, na kubadilisha njia zako, moja kwa moja na kufanya, Mungu anakuumba tena upya. Mungu alimuumba Musa, kigugumizi iliondoka, uoga iliondoka, hasira iliondoka, Musa akawa mtu ambaye bila shaka anaweza katuliza hasira ya Bwana. Anaweza kabadilisha mawazo ya Bwana. Bwana sema kabisa, niruhusu niwaangamize watu hawa. Watu wako waliowatoa Misri wameshaniacha. Musa anasema kwa gairi uovu wako uliaza juu ya watu wako. Ni taifa lako. Uliwapia baba zake. Nilipata kibali machoni pako. Lawa Misri watasema kuwa ulitotoa Misri tu ili uje tuangamize jangwani maana huwezi kutofikisha. Mungu anamwambia nataka nikufanye kuwa taifa. Sema hapa baba. Musa nikata wewe je usingerukaruka sarakasi. Na sasa hivi hili dhana la ya tamaa unataka kila mnataka yeye ndiye awe kila kitu. Musa alikataa. Musa aliwaza mema. Ndio maana watu wa Mungu. Musa alikuwa ni picha ya Yesu. Ndio maana Musa ndio mjumbe wa agano la kale. Yesu ni mjumbe wetu. Anasema wasamee maana hawajui alitenda. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Musa alitoa uhai wake. Na hakuenda Kanani kwa sababu ya wale watu kwenye shimo ngumu. Kwanza Musa siende wapi? Ni wale watu. Lakini pata picha. Mtu aliyekuwa ananyamaza kimya miaka 40 na kondoo. Eti mtu huyu anamwambia Mungu sijui kwa, siwezi kuongea. Mbona tuseme habari za huyu mtu alikuwa hawezi kuongea anaongea sasa? Nasema hivi, pokea kuweza kuongea mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kinywa chao kuweza kusema habari za Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Usimamapo Bwana aseme kupitia wewe na mdomo wako usinyamaze katika kutaja habari za Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende. Meteni katikati ya matuo mkaamuru wa watu ukisema, fanyeni tayari vyakula kwa maana baada ya siku tatu Umeona na sasa Joshua ameshachukua sasa nafasi ya Musa. Joshua anaongea na wale maakida. Tuliona maakida katika Kutoka sura 18 pale ambapo baba yake Musa baba yake mkwe Musa Jethro alipomwambia achague watu ambao watamsaidia kuongoza. Tayari Joshua anaongea na maakida kwa pite katikati ya watu na waambiwa kuwa si baada siku tatu watavuka, lakini wanaambiwa waandae chakula kwa sababu kumbuka kwa wakati huo walikuwa wanafanya nini? Walikuwa bado wanaokota mana. Mana ilikuja kukata pale walipoingia walipovuka mto Yordani. Tutaona kwa wanakwenda mpaka sehemu inaitwa Gilgal. Watakapofika Gilgal pale wataweka kambi kabla hawajateka ile mji wa Yeriko, na kinachofuata ni nini? Pale watatairiwa watu wakiingizwa kwenye agano, na baada pale watafanya Pasaka. Watakapokula Pasaka pale tu, hapo ndipo mana ile itakata baada ya miaka. Tunaipata wapi? Tunaipata pale katika ile Kutoka 17 ambayo vyakula walivyobeba kutoka Misri ilikwisha, wakaanza kulalamika kwa ajili ya chakula. Bwana akasema kuwa waambia kuwa wataokota mana na watakula na nini? Kware walipoamua kutamani na zile nyama, sufuria kubwa kubwa za nyama. So ina maana waandae
Maana walitakiwa kuvuka, wanapovuka wawe na chakula cha kutosha. Lakini chakula gani? Maana na kwai. Lakini maana ilikuwa inatengenezwa katika njia tofauti tofauti maana. Umeona unaweza kula nafaka, ukatengeneza chapati, ukatengeneza ugali, ukatemono, ukatengeneza makande. Umeona sasa? Ina maana haikuwa inapikwa aina moja, ilikuwa inatengenezwa aina tofauti tofauti ya mapishi. Lakini katika ile maana ile maana iliweze ikasagwa ikatengeneza unga pia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwa jina la Yesu. Tena Yoshua akamwambia Ruben na Wagadi na hao nusu ya kabila Manase akasema, nikumbukeni neno hili aliloamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha tena naye atawapa nchi hii. Wake zenu watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa na baba yao. Bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu hali mmevikwa silaha zenu, watu wote wenye nguvu na ushujaa ili mpate kuwasaidia. Hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kumiliki nchi ambayo Bwana kukwenu, ndipo mtakapoirudia nchi ya milki yenu na kumiliki ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni ng'ambo ya Yordani upande wa mawio ya jua. Akamjibu Yoshua akasema, umeona sasa? Hiyo Joshua anaanza kutembea katika yale maagizo ya Musa. Kama Musa alipoagiza makabila yale mawili na nusu, kabila la Rubeni, Gadi pamoja na nusu kabila ya Manase, katika kitabu cha Hesabu sura ya 32, pale ambapo makabila yale yaliomba ya kuwa warithi ng'ambo ya pili ya mto Yordani, kwa sababu ilikuwa ni sehemu nzuri ya malisho ya mifugo yao. Lakini Joshua anawakumbusha kuwa wake zao na watoto watabaki na mifugo yao na walinzi watakee wacha, lakini wao lazima ni sharti waende mbele ya ndugu zao wakiwa wamefunga upanga, mpaka wahakikishe ndugu zao wote wamepata urithi wao. Na tutaona katika ile sura ya 18, baada ya wote kupata urithi, utaona sasa Joshua akiwaaga na wao wakitoka kuondoka. Na watakapoondoka, watakapovuka mto Yordani, wataweka madhabahu ambayo italeta utata. Lakini haya tutayaona, na hakuna kitabu ambacho ni kitamu kama kitabu cha Joshua, maana ni marudio. Maana jinsi tulivyoona kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ya kuwa ilikuwa ni maelezo ya kina ya vitabu vilivyotangulia vinne, sasa kitabu cha Joshua ni hitimisho, ni mazoezi sasa ya yale ambayo tuliona yakisemwa na kurudiwa na kufafanuliwa kwa undani. Sasa unaanza kuona sasa yakiwekwa kwenye matumizi sasa. Yani ndio siri ya kujua Biblia. Umeikuta sheria kwenye kitabu cha Kutoka, ukaikuta kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, ukaikuta kwenye kitabu cha Mambo ya Hesabu, ukaikuja ukakuta Musa anaifafanua kwenye Kumbukumbu la Torati, alafu Joshua anaiweka kwenye matumizi. Uelewi hapo? Ndiyo maana nasema ya kuwa hii ni siri ambayo ningekuambia singejua, lakini leo nakwambia kuwa sasa vipengele vya ukamilifu katika maisha ya kujua Biblia inaanza kuwepo. Na ukijua vitabu hivyo vya Agano la Kale, bila shaka vitabu vya Agano Jipya, utashuka kama mtu anayeshuka kutoka juu ya mlima. Hebu twende kwa jina la Yesu. Na Yesu, mwone sasa. Watu sasa baada ya Joshua kuongea nao sasa, wamempokea kwa uzuri kiongozi wao mpya ambayo ni mrithi wa Musa. Wanamwambia kuwa mtu yeyote atakaye kwenda kinyume na maagizo yake atauawa. Lakini wanamwambia kuwa, lakini hakika Bwana Mungu awe naye kama alivyokuwa na Musa. Umeona sasa? Che, unapowaeleza je, unamkuna Bwana yuko pamoja na wewe? Wale shida yao ilikuwa ni Bwana awe pamoja na Joshua kama alivyokuwa na Musa. Lakini Bwana masharti yake ameweka pale kwa Joshua, lazima atembee katika kitabu kile cha Torati.
Mimi nasema ya kuwa lazima utembee katika kitabu cha nini? Injili, lazima kama Yesu aliposema katika agizo kuu ya kuwa enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote niliyefanya nini? Niliyewaagiza. Umeona sasa? Katika hayo ndiyo bila shaka na mimi nakuchinga ya kuwa mwaka huu nataka kuona, nilikwambia ya kuwa bila shaka kuna sheria zinazokuongoza, zipo. Mathayo sura 5:6-7